ulitunze pendo. Haiwezekani. Kitu chochote chenye George anataka lazima kifanyike. Hata uko umebeba ni imaginary baby. Na kama ungekuwa na macho za fisi, none of this would be happening. Sasa, so hizi nazifanya nini? Kama kawaida, huko ndani kuna instructions. I love you, do you doubt that? What if mimi ndio baba mtoto? What if I'm the father? Wacha watu angalie, kila mtu hapa anajua kuwa Sudi has had an affair with a mate. I guarantee you, 1 week utakomesau mambo ya Mariko. Maria, usitini wewe. Mtoto mara wewe, mara Sudi, mara Kivu. Kwani yako na baba wangapi? Bas mbona unaogopa? Let's do the DNA test. Ulitunze pendo.